mimi nasikia tetesi tetesi tu kama unazozipanga. Nataka niwaambie tuliingia ODM kwa hiari na tutapiga kura zetu za ODM kwa hiari, lakini wengine itawakosti ndani ya Kaloleni hii. Kama vilikushinda toka, kama waweza kaa uwanjani ndio tusoshoko. Na nataka niwaambie wana ODM, tukiwa ODM rais wetu ni Raila. Habari ya mitandao kutoka Mombasa, sijui Taita, Nairobi kutuchagulia viongozi hatutakubali. Ama mtakubali nyinyi hapa? Nataka Raila Amolo Odinga ulisikie hili. Na sifu na pia usikie. Yanayopangwa Nairobi habari tunazo. Kaeni Nairobi, fanyeni yenu, lakini mwananchi ndiye atakayeamua. Kweli ama uongo? Kweli. Na sisi kama wana ODM, mimi kama Dena na watu wangu, hatutakubali njia ya mkato ndani ya chama cha ODM. Kwamba wanaoka Nairobi na wanaosimama huku kuanzia mbunge, gavana, nani mpaka MCA. Tuataka ikifika tarehe 4 Jumatatu. Kama wewe ni mwanamume toka uwanjani. Kwenda mwongo? Kama wayaweza toka uwanjani. Tuataka tuna free and fair election. Mambo ya direct nomination hatukubali hayo. Maana yake wananchi power! Power! Wananchi power! Power! ODM power! Power! Tutaenda na njia ya mchujo. Tetesi zinaendelea kwamba Nairobi wanataka kupeana tikiti ya moja kwa moja kwa watu ambao ni mabonyenye ambao wamekuwa kitulalia sana hapa Kaloleni. Viongozi ambao wamekuwa hapa bila maendeleo yoyote na wanahitaji kuingia katika chama moja kwa moja, na tunahitaji kwenda kwa mchujo kutafuta kiongozi tunamtaka sisi kama wananchi. ODM wakipeana tikiti ya moja kwa moja hatutapigia ODM kwa debe kabisa. Hiyo kitu ODM ijue kutoka sasa.